Hello guys, Saseni, welcome back to our channel. So guys, kuna story ilifanyikanga few months ago about Shakahora. Mnakumbuka story ya Mackenzie guys? Eh, hiyo story ya Mackenzie. Wakati wa Mackenzie, watu walipatikana wamedanganywa ama wamekuwa manipulated and wakakosa kukula hadi wakakufa. Like una someone will advise you ujiue wakati anakula. And watu wengi sana waliweza kutolewa pale Shakahora, hadi hizo stories zikatolewa kwa media, nobody knows what happened ama venye kulienda. But kuna this one thing ambayo naitwa nani, Mackenzie aliweza kusema, if you cannot remember, kuna kitu Mackenzie aliweza kusema and watu wakaona ni kama mse amesema hivyo juu amekasirika ama juu ameshikwa ile kufeel vibaya ama ile kumake watu wa feel vibaya. Time Mackenzie alishikwa, alisema kitawaramba. Si ati nitawaramba, already alikuwa ashashikwa, but alisema kitawaramba. And Mackenzie alijitifeda akasema yeye hajaua mtu, wazazi wake watu wao wakasema Mackenzie hajaua mtu. But now guys, I'm starting to think that Mackenzie alitumika kama escape goat, like kuna someone who was behind those killings and then wakaekelea Mackenzie. Because Mackenzie alisema kitawaramba. Unajanga mnyonge hana haki. No, unajua mnyonge ana haki. Ile story ya Shakahora, walikuwa wanasema people used to sell mali zao wanapelekea huyo pastor pesa. Mackenzie venye mliona kwao, unakaa place yenye mtu anapatanga hizo pesa zote. You remember this lady mwenye alikuwa anafanya Qatar Airways, who sold everything na savings zake zote akapea Mackenzie. Mackenzie alikuwa anakaa mtu akona hizo pesa zote. Mliona nyumba ya Mackenzie, mliona watoto wake. Did you see like anyhow Mackenzie anafanana mtu ako na hizo pesa zote? Mackenzie alitumika kama escape goat and akasema kitawaramba. Sasa kinaturamba guys. Mumeona kitu inafanyika mkuru kwa jenga kwa hiyo kware. Have you seen that guys? Your story is very traumatizing that watu wamekatakatwa wakaiko kwa gunia. Not only all gender, female, males, kids wamekatakatwa. Mtu unakatakatwa, mwanamke unakatakatwa pamoja na mtoto wako. Mnawekwa kwa gunia na mnatupa na zote zimefungwa the same way. You know, tunaweza kuwa hapa tulikuwa tunalaumu Mackenzie about Shakahora when in the real sense the person behind hizo mauaji ni mtu hata mkubwa wako kwa gava. Do you know that? Because mimi naona ni kama Mackenzie aliekelewa story ya Shakahora because maybe alikosana na one of the wakubwa in Kenya. Because I remember very well Mackenzie alikuwa among the pastors when you went to Womba State House. So maybe Mackenzie alikuwa tu, alikuwa amekosana mahali na wakajua huyu mtu haezi jitetea wakamwekelea. Who exactly is the person mwenye anaua watu Kenya? Because saa hata nimeanza kuongopa like zile madab site zote ziko Kenya, like hizo mashimo kama shimo ya Kware is not like iko peke yake Nairobi. Kuna mingi sana mashimo za takataka. What if hizo shimo za takataka zimejaa watu huko ndani? Sana sana watu within Nairobi wakiona kitu imetupwa kwa gunia, a lot of people say that ni nguruwe. Ni nguruwe ilikufa na ikatupa pale, ni nguruwe. Many people think that ni nguruwe zinakuwa kwa mangunia. What if the things we call manguruwe ni watu wetu wameuliwa wakatupa kwa gunia? And who exactly is behind that? Let me tell you guys, Kenya sioni tunaelekea wapi. Kenya sioni tunaelekea wapi because tuko kwa mikono ya watu hawana utu na hawatupendi. Like watu hawana utu na hata roho ya upendo hawana. Hizi maiti zinatolewa pale mkuru kwa jenga Kware kwa hiyo shimo. So far zimehesabiwa, hata azihesabiki ni nyingi sana because zimekatakatwa in pieces. Unaona wanaingia pale ndani wanatoa mguu peke yake ya mtu. Wanaingia wanatoa kichwa. Body parts tu half ziko hapo. Na zote zimefungwa the same style. Sasa hicho chenye kinaelekea, mtaona tu government itabani hizo stories zitoke kwa mitandao. Stories za Kware ziko karibu kubaniwa, zitoke kwa media the same way they did to Shakahora. Shakahora after kufufua watu wakafika siji wangapi, hiyo story ilitolewa kwa media. Ma reporters wakazuia kufika kule and that was it. Till today hatujui venye kuliendanga. Na pia mkuru kwa jenga ni hivyo kutafanyika because watu walienda pale wakiangalia hizo mili zikitolewa, wanaanza kupigiwa matiangas watoke pale. Guys,
I don't know if Kenya kuna mtu sahi tunaweza amini, because hatuwezi sema huyo mama ni watu walikuwa waliuliwa. A lot of people wanasema hawa wanawake ni hizi vita za kimarriage, za doa, maybe bwanako amekuwa anaenda kuna kutupa pale. But let me tell you guys, bwanako amekuwa akaenda kutupa pale, lakini aja agree na wanaume wengine waue mabibi zao. Zile mili zote zimefungwa ni kama mapacha, the same style. You know what I mean, sahi guys, naona tu watu hata waeke simu bali, because some of these things ni kama zinafanyika tu juu ya simu. Watu walikomplain mambo ya Gethu and all that, but no one believed them. But your story ilikuwa ya ukweli. Sahi tunaomba hizi mili zijulikane ni za kina nani, zimetoka wapi, ziliuliwa kwa nini, what crime did they commit, like kuchinjwa hivo and all that. Mnajua ni traumatizing sana, mzazi uko mahali unatafuta mtoto wako ako missing, because wale wako pale ni hawa majensi, ni watu very young. Mzazi uko somewhere looking for your kid, and then you receive some breaking news ati mtoto wako imepatikana into pieces. What if kitu ilifanyikianga Rita Waeni ni kitu ime happen for the longest time in Kenya na bado inaendelea ku happen, because Rita Waeni alikuwa amefanyiwa the same. Na Rita Waeni alikuwa ametupwa kwa garbage dustbin, kwa ile garbage bin kubwa ya takataka, ile ndram kubwa ya takataka, alikuwa mwili yake imetupwa hapo. So what was the next move? The next thing was for Kanjo kukuja kuchukua takataka, wachukue mwili ya Rita Waeni waende watupe. Simple as that. What if ni watu wengi wanafanyiwa hiyo kitu? What if tunasema tu wanaume wanauana sijui, but there is someone behind that? What if sisi Wakenya tunasemanga rituals zinafanyika in Nigeria, yet rituals zinafanyika in Kenya? To think about that, guys. What if kuna maritualist even kwa hii government yetu, they are sacrificing us daily? You unaweza pata mtu, the person you believe ndo anakusacrifice. Kuna huyu mbunge alisema if angekuwa Ruto angechinja 5,000 Gen Z daily. Huyo mtu hadi sahi hajashikwa. Huyo mbunge wa Dadaab, huyo Somali, alisema tu kweli, if mimi ningekuwa president ninge slaughter 5,000 Gen Z. In short, ange slaughter wana youth 5,000 kwa siku. And guys, till today that man hajakuwa arrested. And kitu alisema ndo kitu imefanyika na huko kwa are. You understand? Huyu mtu alisema ata slaughter, na yetu watu wanatolewa huko kwa shimo kwa are ni wana youth wale wenye alisema anaweza slaughter, na bado wameslotiwa, wamekatakatwa venye alisema. What if this wabunge ndo the people behind hizi kifo ama mambo zinafanyika in Kenya? What if these people wako into ritualist? Huyu mtu hata anafaa ashikwe na evidence ya hizo maiti zinatolewa kware, because zimeslotiwa venye alisema, zimekatakatwa, zimechinjwa venye alisema, na ni maiti za wana youth, watu wa young sana. Kenya tunaelekea like we will be electing people wakuja watumalize. Basi si turudi tu kwa wakoloni, tuache tu Kenya ikuwe colonized, tuongozwe tu na wazungu tu, tukue maslave tu, tuuliwe tu na watu wenye si wa Kenya instead of kuuliwa na wa own Kenyans wenye tulipanga laini siku mzima tukiwachagua. It's so sad. I pray justice ipatikane kwa watu wanatolewa kwa shimo kware, and I pray Mungu afungue. The same way Mungu aliingia msichana mdogo akaota about dadake kutupwa hapo, Mungu afungue way, ijulikane who did it and why, and who are those people wenye wako kwa magunia na kwa makaratasi. That's all. That's my only prayer, because your story is traumatizing. Kama ujaiona guys, ni so traumatizing. Tuombea tu familia before hata wa receive the breaking news ama the sad news ama the traumatizing news. Mungu aanze kuwatia nguvu mapema, si ndio? Na tuombe sana justice ipatikane, and whoever did that akuwe hata justice ipatikane yaani.